Oh ya karibu katika One Unity Family. Kabla ya subscribe na drop subscribe yako tukometisha kinoma noma. Mama nini? Hivyo yani waone watu wazuri ndi zata we do. Kipindi ni habari zao. Kipindi hichi tuko live na Mnyamwezi ambaye anamuita Mkurya wa da. Do you know why Mkurya wa da? Stay around baba yako. Bila kupoteza time huyu hapa. Mambo ni aje mzee wangu? Kama kaa inakuaje? Fresh ile. Fresh kabisa. Akati vipi? Akati kama kawa tunamshukuru Mungu. Ni kwa nini uliamua kujiita Mkurya wa da mzee wangu? Wakati Wakurya wengi inajulikana kwamba Wakurya kama wanatokea Musoma, Mara, nini ndani mafu. Ni aje yule mkujiita Mkurya wa da? Mkurya wa da hilo jina nimepewa. Especially watu wengi tukitoka Mara, kama mimi nimetoka Mara ndio, lakini ukifika da tu wanaitwa Mkurya hata kama sio Mkurya. Kwa hiyo kuna nyimbo yangu moja ilifanya nikaitwa Mkurya. Kuna punchline nilipiga pale na producer akaipenda, akasema kuanzia leo wewe ni Mkurya, lakini Mkurya wa da. Nakubali sana mzee wangu, lakini kitu mmoja ambacho kinafanya tushangae ni kama Wakurya wengi ni weusi sana mzee wangu. So nashangaa wewe Mkurya wewe ni white nini afu Mkurya bitozi, kwa sababu Wakurya wengi kazi zetu si waga tukijaga town kutoka Mara Musoma huko tunakoga na zile mambo za vijijini, bado zile mambo za kwamba unakuta bado Mkurya tunauza mayai nini na vitu kama. Lakini wewe kwanza ni mweupe afu Mkurya wewe unaimba. What's going on mzee wangu? Ndio maana nimekwambia Mkurya wa da. Ina maana producer baada ya kuimba ule mstari staki usimba mkubwa polini tembo, sina uoga na jamii ni Mkurya nimetoka jando. Na kwa kuwa nimetoka Mara ndo akanipa hilo jina, kwa hiyo na ni producer ambaye amenifunza vitu vingi sana na namheshimu, ndo maana nikaamua kulitumia. Lakini sio kama mimi ni Mkurya. Nakubali sana mzee wangu, tuame huko. Najua unapenda na una mpenzi, right? Je, unaweza ukapenda mzee wangu ukafikia hatua kama aliofikia ndugu yetu pale na Mziwanda? Ni kama ukapenda mpaka ukapenda mpaka design kama wewe vile Sauda everyday Sauda ana post picha, lakini upande wa pili ukicheki yule binti kaolewa, lakini bado Mnyamwezi akati tamaa. Unaweza kupenda ukafikia hatua ile pale, na unamshauri nini Mnyamwezi mzee? Unajua mapenzi bana, mapenzi ya kilitoto. Na ukishabugi unaferi. Kwa hiyo mapenzi yana siri nzito. Unaweza kumkumbuka mpenzi wako wa zamani katokea kama vile, na unaweza usimkumbuke. Kwa hiyo ni vipi ulikuwa unaishi naye kikafanya ukamkumbuka na usimkumbuke. Okay, unamshauri nini mzee wetu na Mziwanda, kwa sababu dizeni kama unaona bado ana haso nini, anaenda hadi kituoni Segelea, unamshauri nini mzee wetu? Sijui ni mshauri nini, lakini sijui upande wa pili pia atapokelewa vipi. Kwa hiyo hili ni jukumu tumwachie yeye na mwenzake, tuone watafikishana wapi, kwa sababu mimi naweza kuwa mshauri wa huku kumbe naumiza huku. Yafagi ujue. Nakubali sana. Okay, nakubali sana mzee wangu. Moja ngoma ambayo ina headline sana sasa hivi laundi, ngoma yako moja inaitwa Usinifoke. Bonge moja la ngoma ambayo laundi hii design kama unakuja kasi sana Mkurya wa da. Kwa nini uliamua kuipa jina Usinifoke kwanza? Unajua Usinifoke ni ngoma fulani ambayo kwa kweli mimi mwenyewe naipenda ile nyimbo kutokana na vile vitu nilivyoviimba viko mle na vinaishi. Kwa hiyo vilinitokea na watu wengi pia vimewatokea, na ndio maana nikapenda kuitunga ile ngoma Usinifoke. Nakubali sana mzee wangu. Lakini kuna moja mstari ambao umeimba katika ngoma yako, kama sikumbuki, umeimba kwamba wasanii wengi hawatoki lakini wanafokeana. Ulimaanisha nini mzee wangu, na target yako ilikuwa imetarget wapi, na why uliandika vile, na why mstari ule uliamua kufikiria kusema vile? Unajua bwana, sisi wasanii wanasema kwamba maneno ya mbwa ya umani. Tunajifahamu, na ndio maana nimeimba vile. Kwa hiyo kama ule mstari ile content ikimfikia mtu atajielewa kwamba mbona huyu jamaa akasema hiki, na maana imegusa underground wengi na watu ambao wanafanya muziki kiujumla ambao hawajatoka watakuwa wanalo jibu mle. Lakini ukishia hapo mzee wangu, unajua umepanga au upo kwako is okay. Ukishia hapo kuna mstari mwingine labda umeandika kwamba baba wenye nyumba design kama wanatufokea sana. Vipi mzee wangu, unafokewa sana na baba mwenye nyumba yako? Tumchane live hapa. Kwenye nyumba wengi anakuaga anazingua, kwa hiyo kidogo tunaelimishana kwamba Usinifoke nitakuipa kodi yako bwana. Kuna mzee baba mwenye nyumba yako mmoja hapo ambaye ashakufokea kufikia hatua kuandika ngoma sana, wanafokea sana. Kitu gani ambacho alikufanyia baba mwenye nyumba yako mpaka kafika hatua nikakuboa baba ukaona baba mwenye nyumba Usinifoke? Sometime ukiwa zako labda umeamua Jumapili au Jumamosi kutoka zako, labda unaenda club labda nini, anatokea mtu anasema vipi mbona unatumia hela vibaya na nini, kwa vile vitu vinakuwa vinaboa. Wewe unajua umehaso vipi mpaka Jumamosi unatumia kidogo, lakini anatokea mtu anakuwa kama design anakufundisha maisha. Kwa hiyo nikaona vipi bwana,
mbona mimi fresh nimepangilia mambo yangu hapa 2000 ndo nimepanga kutumia. Nishana tu kidogo. Nakubali sana mzee wangu. Ni msanii gani ambaye diseni kama ushike kumomba msaada? Mfano umemfuata Dallas, naomba nisaidie blaza yangu hivi na hivi na hivi ili niweze kufika sehemu fulani na fulani, lakini akakukunjia yani diseni kwamba yani hadi ukakata tamaa ya game. Yeah, especially wasanii wengi sana nimeomba msaada. Unajua mimi mpaka leo nakuwa nasimama kama hivi nafanya ngoma zangu, nimeshapitia mambo mengi sana. Kuna wasanii wengi nimeomba msaada sana na wamenikatisha tamaa, wengine wananipa changamoto, lakini nafurahi kwa sababu nakuwa na nazidi kuwa na uelewa mkubwa zaidi. Kwa hiyo nikimfuata msanii nakuwa na confidence ambayo tayari nishaijenga nyuma, nimejengwa nao. Na mimi ni brother ambaye mimi amenifanya ametoka kijijini kuja kufanya game ni Juma. Juma amekuja kwenye show moja kule kwa tajiri mmoja wanamuita Shiringi, yuko Serengeti nyumbani huko. Mara Msoma kwa kulia na ndani kwa gande mra vita ni vita, si ndio hivyo? Amekuja pale Juma design kama yule tajiri alikuwa ananielewa sana, na pale mimi ndo nilikuwa underground inaifanya vizuri. Kwa hiyo Juma akaniona ninavyo perform kwenye jukwaa, akapenda yani jinsi na nata na mistari na nini, watu wakapiga shangwe pale, design kama nikaunganishwa naye na yule tajiri. Kwa hiyo nikachukua namba pale, tukatunasiliana mpaka mimi kufika Bongo. Nimefika kwake, nikampigia simu, akanielekeza kwake Mbagara za KM, nikashuka nikaenda barabara pana kwa Mzungu kwa mbele kidogo studio kwake, nikafika nikaimba, akanikubali, tukafanya ngoma. Lakini ya kutokea alitokea ni blaza yule bless, mimi sina makuu, hatukufanikiwa kufanya chochote. Kwa hiyo nikarudi tena kuanza maisha upya mpaka kufika hapa. Wakati huo ulitumia hela yako, ulimpa hela au ilikuwaje au aliangalia kipaji chako au nini kilitokea mpaka ukawa karibu sana Juma na ukatamani kufanya naye ngoma, au ilikuwaje? Hebu tuweke sawa mzee wangu, sababu hapo juu kumbuka tunazungumzia msanii ambaye alikukataa, akakukacha, akakufokea. Kwa hiyo alikufokea, ni kama ndio Juma alikufokea, nakubali. Je, ilikuwaje? Ulimpa hela au mpaka akakupenda wewe, mpaka akakuchukua, mpaka mkaanza kuimba studio, mpaka ngoma ikaharibika? Ulikuwa kiwango chako bado au ilikuwaje mpaka akakukacha? Kwenye kuchana au kwenye uimbaji wangu alikubali, lakini kama ilivyo wanasema mkono uliopeku hulamba kwa tathmini. Kwa hiyo sikuweza kupokelewa naye hivi hivi kutokana na mwenyewe ameshajenga jina lake na nini, mtu hawezi kupokea from nowhere bila chochote. Lakini nisingependa kuongea sana kwa sababu ni brother, mimi bado nampenda sana na Blessy ukubwa wake ni mtu mkubwa sana. Kwa hiyo umefanya naye ngoma ngapi Juma? Kwa sababu nilifanikiwa kufanya ngoma 2, lakini mpaka sasa sidhani kama nishazichukua, bado zipo studio kwake. Nini uone kwamba shamsa kufanya na star ambaye kidogo kwenye game kitambo, yani kitambo sana Juma kitambo, of course toka mimi nakuwa namuona Juma bado yupo. Je, kwa nini una shamsa baada kwenda kufuata, au ndio kwa vile mlizoana naye sana kiasi kwamba ukamchukulia kawaida? Hapana, ni mambo tu yamekuwa mengi, lakini nafikiri ikija kuwezekana nitakuja nizichukue. Okay, style ambayo unaimba ni trap, na trap unaimba wewe ni kama ni ya kizazi sana, na ukisikiza kwa makini flow kama usinifokee, kuna sehemu fulani una flow kama Mon Central Zone vile, umeona, au Country Boy ndio style zao hizo. Je, ushe kufikiria kufanya collab labda na Mon Central Zone au na Country Boy? Yeah, wale ni mablaza ambao tayari wako mbele ya game. Kwa sidhani kama wakinipa nafasi nitakataa, au sidhani kama sitamani kufanya vitu nao. Je, una management labda? Hapana. Kwa nini una management mzee wangu wakati wewe ni msanii fan ambaye yani umekuja juu sana, afu unanishangaza unaponiambia una management? Utaki management au bado hujaona mtu wako nini, au bado unatafuta management? Unajua bwana, management kuipata unaweza kuipata, lakini mpaka uanze kutembea. Unajua uwezi kutembea kabla hujatambaa. Kwa hiyo hapa nipo natambaa, wenda nikapata management baada ya kuniona na naelekea kutembea. Kwa unatambaa mzee wangu, au sio? Nakubali sana. Je, ni msanii gani ambaye ushekumtumia labda video yako, umeshoot video nyimbo yako? Unajua una nyimbo moja na video. Ile video ulivyoikagua nini, ukamtumia mshikaji au msanii, bwana nichekie video yangu hii, mimi ni msanii fulani. Ile video katika WhatsApp ikapiga tiki 2. Zote fresh kabisa, lakini hajakujibu chochote. Ishakutokea kitu kama hicho? Watu wengi sana, lakini wengi FQ nafikiri ndo mtu ambaye ninamkubali sana pia, lakini nimtumia video Koyo MC, kina P the MC, Mawenge, na watu kibao, kina Shishi Baby, kina Shirole, yote mimi naongea nao, lakini wanaweza kaiangalia tu wakainani. Lakini Koyo MC ni msanii ambaye alikubali, akasema mdogo wangu video iko vizuri na unajua kuimba vizuri. Je, ushakufikiria kufanya naye collab labda Koyo MC? Yeah, nafikiri wakati ukifika nitamtaarifu. Taarifu au ndo mizige, kwa sababu wasanii wengi wanapenda sana hela nyingi, unasikia
Mtu anajua kabisa wewe underground afu unasikia mimi nifanye collab na wewe brother. Njoo na milioni 5, njoo na milioni 7, sema milioni 7 bado unaanza. Au changamoto kama hizo ushakutana nazo katika game yako? Changamoto kama hizo ndo zenyewe, lakini kila mmoja na roho yake. Siamini kama wote wanapenda hela. Nafikiri wengi tu labda hawajajua uwezo wangu na hawajaona usiriasi wangu. Na ndio maana wanakuwa labda wanakuwa kama hivyo, lakini siku moja watajua kwamba nahitaji msaada na naamini watanipa msaada. Nakubali. Turudi kwenye ngoma yetu Usinifokee. Mimi leo nipo na wewe mzee wangu. Vipi ule mpenzi ule uko naye ule utamuoa au mnafokeana tu? I say mimi sina mpenzi. Una mpenzi? Ingoma design kama Usinifokee ni kitu fulani ambacho kile headline sana hapo nyuma. Je, katika ngoma hii kuna changamoto gani ambazo umekutana nazo ambazo zimekuface sana mpaka ikafikia hatua design kama umechelewa kuitoa? Ilikuwa inatakiwa itoke kwa wakati fulani, imekufanya imetoka kwa wakati huu hapa. Nini kilichokufanya iwe hivyo mzee wangu? Nafikiri ni mipango tu na mambo ya kuwa sawa. Ilifika kipindi yani maisha yetu haya ya mtaani nikapoteza simu, kwa hiyo nikaa nimepoteza kila kitu. Kwa ndo maana sikuweza kuiachia popote pale kwa sababu simu ndo kila kitu. Ni kweli kwamba ingoma ilikuwa ni ya kitambo lakini umechelewa kwa nini? Ndo changamoto moja hapo, umepoteza simu, uliibiwa, ilikuwaje mzee wangu? Mambo ya kwenye daladala, umepanda unaenda zako labda huko na nini, unajikuta una simu. Wao ni wameishi nayo. Ulileta shamba yako wa Musoma. Je, ushakufanya kufikiria kufanya biashara kama za Wakurya wengi ambao wanafanya wanatoka Musoma mara? Hapana, mimi sio Mkurya kwanza, ila naitwa Mkurya wa da. Kwani unajua unafeli kitu kimoja, wewe sio Mkurya lakini umesema Jumaneja alikutoa mara Musoma. Mbona design unajua Mara ni mkoa ambao unaongoza kwa kabila nyingi. Pale Mara kuna Wasukuma, kuna Wajita, kuna Wazanaki, kuna Wakurya, kuna Wakwaya, kuna Wangoremi. Yaani mkoa Mara ndo una kabila nyingi Tanzania. Kwa kiukweli kwamba wewe sio Mkurya? Hapana, mimi sio Mkurya. Sasa wewe ni kwenda nishangae. Mkurya mbona sikule? Ila umeishi Ukuryani. Sana. Na ndio maana wananiita Mkurya lakini sio Mkurya. Mimi naitwa Mkurya wa da lakini sio Mkurya wa Msoma. Ndio maana kwa hiyo nataka kuniambia director Dallas pala sikuogope au unapanga hapo kwa sababu Wakurya wengi hawachelewi kwa wanapanga sime. Hapana, sasa hivi wameelimika kidogo, Wakurya sio wakorofi. Afu watu wasizania kwamba Wakurya ni kama wale wa zamani walikuwa ni wakorofi sana, hapana. Sasa hivi wameelimika, wana maisha yao na wanatafuta maisha kama watu wengine. Lakini kabla ya ngoma yako Usinifokee kuna ngoma yako moja hivi design kama ina jina la Kikurya. Ile ngoma, hebu niambie ile ngoma imekuwaje na unasema sio Mkurya ingali ile ngoma ina jina la Kikurya. Kwa hiyo ina maana kwamba Kikurya unakijua kiasi chake? Kikurya nakijua vizuri kwa sababu nimeishi nao. Na ile ngoma kusema kwamba sitaki usimba mkubwa porini tembo, sina uoga na jamii, Mkurya nimetoka jando. Nilipenda tu ile. Unajua unapokuwa unaandika mistari kuna kitu kinakuja unaona hiki kitu ni kizuri, kwa hiyo siwezi kukuepa, yani kivyovyote vile siwezi kupishana nacho. Bora tukiende. Au sio? Ni dem gani ushakumdie Instagram ambaye ni maarufu? Au msanii gani wa kike ambaye ushakumdie Instagram ukajaribu hata kumpa hai nini ukamfuatilia? Kweli akaonyesha kama kukupokea lakini akakupotezea. Ghafla tu. Ubaya. Kwa hiyo ushakuchat na Ubaya enzi hizo yupo na logo janja. Ubaya. Mkurya dana kuelewa kichizi kwa sababu ushakutongozaga afu ukampokea afu sasa hivi ghafla umekata au ndio kwa vile umeolewa na lichia. Hajaolewa. Wewe bado unajua single unajua. Au inakuwaje mzee wangu? Waga napenda tu mapicha yake Instagram kuyaona, waga namlike, namdm, nampa hai hivyo. Okay, tutegemea nini baada ya Usinifokee? Usinifokee kuna vitu vikali sana vinakuja, lakini pia kuna ngoma inaitwa Kambali, kuna ngoma inaitwa ya moto, kuna ngoma inaitwa nataka nifanye kitu. Yaani ngoma nyingi sana na sasa hivi nimeanza akaunti yangu imeanza kuwa kubwa kutokana na akaunti yangu ya kwanza waliihaki, sikujua imeenda wapi lakini sasa hivi nimewekea ulinzi na akaunti mpya nzuri. Kwa hiyo wazidi kusubscribe channel yangu kwa sana tu sana. Jina nani? Hebu tuweke sawa mzee wangu. Social network inapatikana kama nani? YouTube unapatikana kama Mkurya wa da. Mkurya wa da. RY. Mkurya wa da. Mkurya wa da. Okay, Instagram natumia Waraga Vibe. Unaandika Waraga R. Afu unaweka Vibe. Usiache space. Okay, unaweza ukatuimbia nyimbo moja ya Kikurya kidogo labda isili ambayo kidogo Wakurya waburudike. Unajua interview hii natazama na watu wengi kwa sababu back in day kidogo nilikuwa Musoma. So watu wako Musoma najua nakutazama wengi sana. Hata kuna watu kibao naona wanakutazama ni watu wa Musoma. Je, unaweza ukawaimbia kidogo Kikurya kidogo ili wapate vibe, yani ukaflow Kikurya japo sekunde kadhaa nini? Japo si maana yake hatuwezi kujua wengine.
kuna mistari yangu ambayo nimeandika, lakini kuna mistari kama miwili ina mmoja nafikiri una Kikurya ndani. Ukitembea Kikurya mzee wangu, twende kazi. Yeah, manze, nikuulize, unapenda ma story ama uko bize? Nishakuno kipunguza ubize, mangana mabona patu maitiga gize. Nafikiri mzee wangu mimi nimekuelewa mangana ndo sijui ndo za saizi. Umetisha sana mzee wangu, Mkurya wa daa ama nini? Hivyo yani nje na muziki unapiga issue gani mzee wangu? Yeah, mimi ni mfanyabiashara mdogo. Ninafanya mishe ndogo ndogo. Okay, nakubali sana mzee wangu. Naona kama time yetu inakata vile. Ila kabla time haijakata nataka kutoka hapo upate kitu. Umesema account yako mwanzo ilihakiwa, so inabidi tuibrand sana account yako mpya. Hebu rudia, umesema unaitwa nani YouTube? YouTube unatumia Mkurya wa daa. Ukiandika Mkurya wa daa utaona video, utaona vitu vyote viko pale nilivyofanya. Kwa hiyo issue kubwa ni kunisubscribe tu, usiwe na lombaya, ni subscribe tu alama ile nyekundu ili kupata habari zangu nyingi sana. Okay, nje ya kusubscribe unaambia nini shabiki zako? Nawapenda sana maana yale account yangu walikuwa wameikuza sana, naomba waikuze na iwe kama ile. Nakubali sana mzee wangu. Napata bali kitaa watu wanafokea. Kitambina ugongwati wambeweza. Wajumbe na wajumbe umeturendi sana. Wasanii hawatoki na wanafokeana. Ukweli na kupenda ma uliye na yatakuoa au nisikufoke. Hata kama hunipendi ban weni yake taratibu ila usinifoke. Utajirini wako usinifoke. Usinifoke. Ngoja kwanza Mkurya dau, unajua kuna kitu kimoja kinakubeba mzee wangu, kinachokubeba wewe. Ngoma inapiga nyuma. Ngoja tuzime ngoma afu twende live. Sasa unasemaje? Twende moja kwa moja. 1 2 3 Mkurya dau. Napata bari kitaa watu wanafokeana. Kitambi na ugonkwati wamewezana. Wajumbe na wajumbe umeturendi sana. Wasanii hawatoki na wanafokeana. Kiukweli nakupenda mama uliye naye atakuoa au ni nini. Hivyo ni video ya ngoma ile unachia lini mzee wangu? Bana, video ipo njiani, nafikiri kwamba hii hapa nimeiachia ina wiki moja sasa hivi iko YouTube. Na nafikiri next wiki nitakuwa na video. Nakubali sana mzee wangu. Behind the camera, director Dallas. 201 Unity family. We out. Yeah.